Zoezi la tatu la halmashauri ya huduma za jiji la Nairobi NMS kutathmini changamoto na ufanisi wa stendi mpya ya Greenpark liliendelea hii leo. Hata hivyo, zilikuwepo changamoto chungu nzima, kama anavyotueleza Ben Kirui. Vuta ni kuvute ilianza kushuhudiwa tangu zoezi hilo kuanza saa 11 asubuhi. Abiria na wahudumu wa matatu walionyesha kuchanganyikiwa muda wote. Yenyewe ni vizuri vile wanafanya, lakini inafaa watuelekeze, waweke watu watuelekeze, wasituangalie tu hivi. The vehicles are not there. We are devastated. This is no problem. This is no solution. Ni zoezi ambalo lilipangwa na halmashauri ya huduma za jiji la Nairobi NMS ili kuangazia mianya inayohitaji kuzibwa kabla ya kituo hicho kuanza kutumika rasmi. Hata hivyo, msongamano wa magari ulikwamisha shughuli jijini. Tutaweka marshals wale watakuwa wanapeleka watu na kwa guide quickly into their destinations and the congestion will cease. You'll see that as the day goes by. Abiria wazee, walio na ulemavu na waliokuwa na mizigo waliteseka, wengi wakitembea kwa zaidi ya saa moja kufika kituoni. Imekuwa shida sana hiyo walking distance na kutembea crutches, so I can imagine the rest of me, watu wenyewe kama mimi pia wanapata challenge kubwa sana. Hata hivyo, NMS inasema iko mbioni kulainisha mambo kabla ya stendi hii kuanza kutumika. Ni zoezi la tatu na la mwisho kabla ya kituo hiki kuanza operesheni rasmi, lakini japo shirika la NMS linasema limekuwa na ufanisi, abiria na wahudumu wa matatu wametia doa mpango huu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.